mwananchi. Sema sisi tumeona mbwa amebeba mtoto anakimbia naye. Maeneo gani hayo? Sema katoka huko juu kwenye tuseme kijiji changu hiki cha Msente kwenye vitongoji. Ah, ikawaje kamdondosha hapa, ni mtoto mchanga. Ninavyosemekana ni mtoto amezaliwa na kutupwa. Sasa yule mbwa kwenye pitapita zake akakutana naye akawa amemokota. Basi mimi nikafika eneo la tukio, nikahakikisha, ndo nikampigia mkuu wa kituo. Baada kumpigia mkuu wa kituo akaniambia muda sio mrefu atafika, na kama unavyoona hapa ameshafika, kwa hiyo tutasubiri maelekezo mengine. Na tukafanya sasa uchunguzi kwa baadhi labda vijana wetu wenye ujauzito hapa, tuhakikishe labda watakuwa wametoka maeneo haya haya, lakini bado hatujafanikiwa. Anasema jamani mtoto anapita wewe jamani, anasema mama nduta muongo wewe. Kuangalia ni mtoto kweli, watu tunamfukuza. Jamani ila binadamu jamani tuko wengi, ila roho na mtu anatafuta. Tena hawa atakuwa ni mtoto sio mtu mkubwa. Katoto, yani hizo ni kilo 4. Kilo 4? Hizo ni 4, yani ni mtoto kabisa, anaonekana mtoto. Ni ghafla nikasikia huko kuna mtoto ambaye ametupwa. Nikatoka huko nikaja hapa kwenye tukio kweli, nikakuta mtoto katupwa, kaliwa kuanzia miguu, tumbo na hisi hadi moyo, kwa sababu mbavu zinaonekana upande. Kwa kweli imeniuma sana. Hali ya kiuchumi imekuwa ni ngumu, na ndio hivyo mtu unaweza kujisukia mpata ujauzito ukakaa nao, lakini huelewi unaopeleka wapi. Ukimtafuta baba mtoto anakuambia mimi sielewi, umeona wao anakukimbia kabisa. Kwa hiyo inakuja kutokea mtu anajifungua mtoto na kutupa kama hivyo. Kwa hali ya kiuchumi ndio inasababisha hivyo, lakini mimi naasiwa mama wenzangu, bora hata ukiachua watoto 100, beba mwanao mgongoni, hata ni mboga nenda kachume wewe, kauze hata mtaani, pambana pika hata ni maandazi, watoto wanakula. Mungu hawezi kukuacha hata siku moja, yani hata wachua watoto 100, Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Nasi wanawake wenzangu, ukiona pia huelewi, jambo la pili, ukiona huelewi umebeba mimba ukajifungua huelewi, na kuomba hata yule mtoto vingilisha kwenye nguo, kamweke mlangoni kwa mtu. Atakapoamka mtu atachukua mtoto, kama utaweza kulea utalea, utaenda serikalini utatoa maelezo, utapewa mtoto atalea, kuliko kwenda kufanya huu unyama. Ni unyama mkubwa sana. Kila mtu hili tukio limemuuma, hata watoto wadogo, kila mtu anasikia uchungu kwa hili tukio lilotokea hapa. Hiyo ni kitu gani kimempata mwanamke mwenzetu mpaka kufanya tukio kama hili? Kama mzazi ambaye unajua uchungu wa mtoto, jambo kama hili linasikitisha. Sasa ninapotokea jambo kama hili, mtu anafanya jambo kama hili, kwa kweli inaumiza. Ila ninachokiamini mimi, watu kwenye kijiji huwa tunafahamiana. Jirani yako namjua, mtoto wa fulani namjua, ni wa mama fulani unafahamu. Alikuwa ni mjamzito unafahamu. Sisi kama sisi hatuwezi kumjua kila mtu kwenye kijiji. Ila kwa kupitia nyewe wananchi na viongozi wa kijiji tunaweza tukabaini aliyefanya tukio hili. Kwa hiyo niwaombe sana. Hebu tushirikiane tuweze kumbaini aliyefanya hili tukio, maana huu ni ukatili.